Bwana zangu unafanya nini nje sasa? Nimefukuza watoto wengine nimetoa hapo unafanya nini nje sasa? Nimekuja kuuliza swali. Uko shule kama unakuja kuuliza hebu songa kwanza wale wengine waingie bwana. Have respect to other teachers. Yes, Mr. Magona. Yeah. Unasema aje? Kuna hesabu ilikuwa hapa ni kama nchini na mwalimu. Unajua si mimi si mwalimu hesabu. Ulisema swali yote mtu anaweza kuuliza bora. Ni swali siku ujinga. Ilikuwa 2 pi r squared minus 2 pi d over 3 into bracket p divided by 6 over 6 plus 1 times 2 over 3 plus 2 plus 1 divided by 6. Azangu mbona unakunja unafunga hivi nini tie? Why is your tie looking kama ni funga ng'ombe? Azangu mbona nini yako si shati yako si ya shule? Iko wapi badge ya shule? Unafikiria this is just any other institution unaweza ingia vile unafikiria. Unakuja na badge, shati ina badge ya shule. This is disrespect bwana. Azangu what is wrong? Azangu, the master miner. Hii tutaongelea baadaye. Hii ni ya basa, nilikuwa nimeenda kupiga simu nikasa. Oh, tutaongea na basa. Azangu mbona unakuja kuuliza swali na uko na makosa mengi hivi? Azangu mbona leo yako inakaa nikiwa ndoka mdomo ya ng'ombe? Uwezi pasa longi? Si useme unaweza kuja na pasi upase longi. Wakati ni kondutu wewe ni kutembea hapa na pale azangu. Don't look at me like that bwana azangu, I've heard about you bwana. I know you bwana. Azangu wewe ulifundisha tiomio kwanza kuimba, unaanza kumficha kunyonga nyonga sauti huko. Mkinyonga kwa domo huko hivyo usiku. Si ni ukweli ama ni uongo? Watu wanavaa kwa mapua wewe unavaa ndani ya longi. Unavalia mask kwa longi. You're preventing your trouser from getting corona. The smart student azangu, the smart student. Mask unavaa ndani ya longi. Azangu umesema tulikuwa tunataka kuniuliza nini? Zinauliza kwa swali si ujinga. Vitu kama hizi ni vitu za kufitumia akili ya kuzaliwa tu, hizi lazima ufunze hapa kwa shule. Vitu ya unafunza hapa shule, mwalimu mimi nakupatia tu 30%. Wewe unafaa kujipea 65% na 5% ndio kwa mzazi wako. Wewe unakuja kuniwekea kila kitu. Let me tell you something azangu. Nimekuwa nikifundisha for almost 36 years. Nimekuwa very long time. Na mimi nakuonaga hapa kila siku. Niangalie ni kama mimi ni mwizi. Do I look like your age mate bwana? Azangu I don't like the way you looking at me. Unasikia azangu? Hebu kuja hapa bwana. Simama hapa. Wewe ndio umefundisha tuliyome sasa hizi anataka kwenda kuperform kwa clubs. Sasa hizi tuna principal kila time tunakuja kwa kuombwa ruhusa. Can you student go out? Wewe ndio ulikuwa unampigia loka. Unampigia pitch wewe ndio ulikuwa magic senga wa enga yake. Am I lying or telling the truth bwana azangu? Usifanye nikuchape na hii bwana. Sema ni support talent. Una support talent ukianza kufurisha watu kichwa. Ona hairstyle umeanza kuja eh azangu. Azangu umeanza kunywa ile hairstyle yenye Tiomia alianza kuimba nayo. Unataka kuenda huko na kina mtoto wa Eunice. Muende mtunge huko watoto wa wenyewe huko. Azangu acha hiyo mchezo bwana. Usikuje kuanza vitu za ujinga tena siku nyingine. Azangu run to class. Don't ask me those stupid things. Hiyo ni kitu unatumia kila kuzaliwa. Ama hebu ngoja kidogo. Hebu sema tena hiyo swali. Nione kama naweza recap. Sema haraka bwana. Ni nini azangu? Pi r squared plus 2 pi d plus 2 plus 1 divided by 2 over in the bracket. I'll come to your class azangu. Just go to class. When I see run bwana. You know I'm good and you're not running bwana. Huyu atakaga nini bwana? Mafu. Nyee.